Kakela, maumivu ya moyo yanalia, mapenzi yamegeuka janga la milele ya dunia. Moyo wangu unacheza kama filamu ya India ya Toro. Kila siku nakuwaza, wewe ni ndoto ya dunia. Macho yako yakitabasamu, dunia inabadilika. Mapenzi yetu ya siri kama hadithi. Kaka! Kake kachanganyikiwa kule. Kake? Yuko wapi? Kule. Mpenzi. Kakela, maumivu ya moyo yanalia, mapenzi yamegeuka janga la milele ya dunia. Ndugu wawili, hatima imewapoteza njia. E Mungu, niepushe na hii simulizi ya machozi haya. Nilipenda kimya kimya bila kupata jibu. Pole sana ndugu yangu. Asante kake, ninajua hii mitihani yote. Hamna bwana, mitihani itaisha. Yaani ndugu yangu leo kama ingekuwa sio ule mtoto, sijui ndugu yangu ungeenda kukamatia wapi, kwa sababu ule mtoto wakati anakuja kunipa taarifa yako alinikuta mimi mwenyewe niko katika huzuni, nina mawazo tele. Kake, maroho sijajielewa kake. Nilisikia ngumi za pigwa kichwani. Alafu kake, nitaacha pia uoga kake, sielewi kake. Ina maana mtu asipoingiliana na mwanamke, ina maana pia anakopo hivi anakopo kichaa? Ndiyo kake, dini yetu imesema mtu akishafikisha umri wa miaka 15 anatakiwa aoe au aolewe. Na serikali pia imesema mtu akishafikisha umri wa miaka 18 inatakiwa aoe au aolewe. Kwanza hongera sana kwa kujitunza. Umri uliofikia huu, ina maana ndugu yangu ni bikira kweli? Ndio kake, si unajua tena naogopa kuzinizini afu sitaki kufanya ngono zembe kake. Hongera sana ndugu yangu. Hongera sana. Hongera sana kwa sababu hata vitabu pia vimesema zina ni ufukara. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kake atakujalia, utapata mke na utaoa. Amina kake. Na ikifika ndani ya miezi miwili kama hujapata mke, hii hali itarudi zaidi ya mara 2. Kake, sasa itabidi uoga wangu niache uoga kake. Kweli itabidi niache uoga. Maana nikimwona kukunke, namuogopa utafikiri shetani. Ndio maana tumeambiwa tufanye chap wewe upate mke uoe ndugu yangu. Kwa sababu leo hii ingekuwa sio ule mtoto kunipa taarifa yako, sijui ningekukuta wapi ndugu yangu. Wewe ninachokushauri kake, tulia. Mke utapata. Sawa. Wewe muombe Mungu, Mungu atakufungulia ndugu yangu. Amina kaka. Unaangalia tabigwa.
Tulia mshamba nini? Tulia wewe, chukua hiyo hapo sababu angalia wewe, piga baba la uso. Tulia, tulia kwanza, tulia hapo. Kwani nimefanya nini? Tulia kwanza, usipo uone mjikaji. Kakela, maumivu ya moyo yanalia, mapenzi yamegeuka janga la milele ya dunia. Sonia. Be. Kama nilivyokuambia nitarudi tena kwa mara ya pili. Naelekea ni mgeni sana mtaa huu kwa sababu ni mwanamke wa tofauti kabisa. Jinsi ninavyojua wanawake wa mtaa huu wako tofauti kabisa na wewe. Yaani wewe una tabia peke yake kabisa. Kwa maana nikajua wewe si mwenyeji kabisa mtaa huu. Mimi ni mgeni. Natokea Zanzibar. Natokea Zanzibar? Kisiwa chenye marashi. Ndio. Sonia. Abe. Kuna kitu nataka nikuulize. Niulize tu. Hivi una mpenzi? Kwa nini umeniuliza hivyo? Nimekuuliza hivyo kwa sababu nataka nijue zaidi, alafu nikujue kiundani. Amna, kuwa free tu. Unajua nimepitia changamoto nyingi sana kwenye ndoa yangu. Kwa sitaki nielezee yote haya. Pole sana. Nimekuuliza hivyo likupo lina maana kubwa sana. Kwa sababu unajua mimi mgeni katika mambo fulani, kwa hiyo naogopa sana kutendwa. Sonia. Abe. Nimetokea kukupenda. Moyo wangu unacheza kama filamu ya India ya Toro. Kila siku nakuwaza, wewe ni ndoto ya dunia. Macho yako yakitabasamu, dunia inabadilika. Mapenzi yetu ya siri kama Uko serious wewe? Ile siku ya kwanza kabisa. Alafu kupenda kwangu mimi nahitaji niwe na mke, nahitaji faraja ya moyo wangu. Unajua mimi mwenzako nina ugonjwa. Ugonjwa gani? Unajua hivi unavyoniona hivi na madevu yangu, sijawahi kumwingilia mwanamke yoyote kimwili. Yaani kufanya naye tendo la ndoa. Kwa maana natafuta mke nioe. Na nisipofanya hivyo ninakopo kichaa, ninaweuka, ninakopo chizi. Kwa hiyo ina maana ugonjwa wako ni kumpata mwanamke? Ndio. Hilo tu? Ndio Sonia. Na wewe utanilindia siri yangu Sonia. Naomba unikubalie Sonia. Sio kwa ubaya. Mimi mwenzako sina mama, sina baba. Na wewe ndio unahitaji uwe faraja yangu wa moyo wangu. Pole. Asante. Maana kumbe wewe ni sawa na mimi tu. Pole sana. Basi tumekutana wote sawa. Usijali kuhusu hivyo. Na Sonia, natakiwa nifanye haraka iwezekanavyo. Nisipofanya hivyo nitachanganyikiwa. Okay. Sawa. Kweli? Yeah. Nitaamini vipi kama umenielewa?
Ina maana uniamini? Nataka nijue kweli kama kweli umenikaribisha katika moyo wako. Moyo wangu unacheza kama filamu ya India ya Toro. Kila siku nakuwaza, wewe ni ndoto ya dunia. Macho yako yakitabasamu dunia. Kakela, maumivu ya moyo yanalia. Mapenzi yamegeuka janga la milele ya dunia. Vipi maendeleo kwa kazini? Maendeleo sio mazuri sana ya hivyo. Unajua kusi sasa hivi. Yaani hata pia upatikanaji wa samaki umekuwa ni sio mzuri wa hivyo. Tunapata tu riski ndogo ndogo hivi. Na mimi hivi nimezoea kutoka, kila mara kutoka, nipo ndani huko. Najiona kama mfungwa vile, sielewi hayo. Ndugu yangu, kwa sasa hivi una matatizo. Mimi ninachokushauri, hebu tulia kwanza. Wewe bado sasa hivi hali yako haijatengamana. Bado bwana, wewe si unaumwa? Mimi nataka tufanikishe lile jambo kwanza. Lile jambo ukishapata mke, ukishaoa, basi utakuja tu kazini kuendelea na kazi zako. Kake, umenikumbusha kitu bwana. Mchumba bwana nishapata. Ndio, katika pita zangu hapo. Nimepata mchumba. Umepata mchumba ndugu yangu? Nimepata mchumba. Niko vizuri sana na mchumba mwenyewe anatoka visiwani. Ni mtu huko visiwani. Visiwani huko. Zanzibar. Wajua bwana, kuna kitu kimoja, ukimwomba Mwenyezi Mungu akutupe mkono. Kabisa. Bwana, ni jambo zuri sana ndugu yangu. Ni jambo zuri sana kupata mchumba, kwa sababu ile swala lile bwana, Mungu akujalie bwana, ufunge ndoa. Tena mimi nitafurahi sana ndugu yangu ukishaoa, kwa sababu lile jambo lako mpaka uoe ndo litimie. Itabidi tutafute siku bwana kake. Sijui itakopo ni lini, sijui ni kesho. Twende tukamcheck ule mchumba. Kesho bwana, unipeleke kwa hiyo mchumba nikamuone. Tena nina hamu sana kumuona shemeji yangu. Kwa sababu nikishamuona nitamwambia mambo mengi sana kuhusu wewe. Kweli? Lakini usimwambie yale mambo yangu yote wale. Wale mambo ya kisambu chako hapo? Usimwambie. Lete mambo yao bwana. Mimi bado mwana mchanga, bado nina bikra kabisa. Sasa ndugu yangu, nimekupitia tu mara moja hapa ili kuja kukuona hali. Mimi nataka nitoke. Sawa. Ila kuna kiasi kidogo cha pesa nataka nikuachie. Nitashukuru sana ndugu yangu. Ili siku mbili tukusogeze. Sawa. Japo sisi ni ndugu bwana. Nashukuru sana. Tumetoka mbali sana. Mimi na wewe bwana ni maswaiba. Kwa hiyo siwezi kukuachia hivi. Sasa hiki bwana utatumia siku 2-3. Asante sana ndugu yangu. Sasa bwana, acha mimi nitoke kwanza. Kwa hiyo kesho Mungu akijali mimi nitakuja, tutakwenda zetu. Au sio? Usijali. Huyo shombe wa Kipemba. Shombe wa Kipemba. Bwana, basi haya bwana. Haya. Mimi natoka. Sawa. Haya. Kakela, maumivu ya moyo yanalia. Mapenzi yamegeuka janga la milele ya dunia. Moyo wangu unacheza kama filamu ya India ya Toro. Kila siku nakuwaza, wewe ni ndoto ya dunia.
Ni hapa bwana, tushafika bwana. Karibu. Kama Bollywood film ya maumivu na furaha, moyo wangu umejaa mapenzi ya dhahabu ya raha. Wewe ni wangu, wewe ni nuru wetu, mapenzi yetu ni tamthilia safi ya sururu. Kakela, maumivu ya moyo yanalia, mapenzi yamegeuka janga la milele ya dunia. Ndugu wawili, hatima imewapoteza njia. E Mungu, niepushe na hii simulizi ya machozi haya. Nilipenda kimya kimya bila kupata jibu, moyo wangu ukachoka, ukabaki na huzuni tupu. Watu wakasema nio ili nipone akili yangu iliyopotea, lakini kila usiku niliota sura yake niliyemsubiria. Nikakutana na mwanga wa matumaini ya mapenzi. Sikujua ni mtego umefichwa ndani ya maneno ya penzi.